Senator wa kaunti ya Nyamira, Commissioner Okong'o Mogeni, uyo ligetie kero kibo jumbe ya sebunge ya West Mugirango Rogers Ongera Moturi, amonaba MCA wadi ya township. Kwa soma MCA wadi ya township, Duke Yagi Masira, amonumu waziri webi ntobito ya tane na se kaunti ya Nyamira, John Matiangi, negatia barai wakena na soma ya wa matanga, wako mweni ya Amina Lusani Lumumba, weke nyorigia tindereti ya wadi ya Nyansiongo, bunge ya warabu ya kaunti ya Nyamira, awa sabara ya wo wabaganiri ya wajumbe kuye tukutera refinance bill, ekerele kiwa se bunge nene kaunti ya Nyamira, usia se umuchu Nairobi, Ogero Peter na Mangi. Ukwana samatanga yoko mweni omongi na Amina Lusanji Lumumba weke nyorukia tindere yego toka se wadi ya Nyansionga se bunge ya barabu ime kaunti ya Nyamira mosteneta we kaunti ya Nyamira Commissioner Okong'o Mogeni. Niga baganiri ya bajumbe kuruwa soro gongoruwa gusikuwene kia mnati bali kuchikuweti ya e bill ya financial bill. Toko sababu bajumbe baito, wawesi pi, watu warama avere sawa na inchi. Oli kerelichi sababu na iga, Australia ya tange senge njo COVID ya acha, ekero umumini sewe chipe sasa omete budget, yuko baate tenga taxi, yedetari ya komendu na wene ntururu. Oke, okay, ende Biden, ekero basa omete budget, ya umu tienyo ikomi, yuko baate tenga liwa hako mendera wane inche tax, ya hako jiko baachipe, sa chipa konyo kuwaka ne renti. Lakini Kenya, yuko tute teko na jua, e tax waka ligo liria mabuta, yuko karange sukuma, eke ende higo. Ligo liyo koro mwano mwagati, ukulia kende sukuru, eke ende higo. Mangala, yunto ya anjerane? Uigo Kong'o niga wata kuchia somura iwense Dr. William Samoei Ruto igoro yebango yege ndelete kumigo mwananchi asense ya Kenya. Sisi tunaomba mheshimiwa William Ruto kwa lugha ya Kiswahili. Wewe ulizunguka ukaomba kura kwa wananchi hawa wenye uliita hasla. Na ukawaahidi kwamba utaongeza ushuru. Ile budget yenye ulisoma ya kwanza uliongezea wananchi wa Kenya ushuru. Ukasema hata mkulima chai alipe 1.5% housing levy. Wakulima mko na hiyo pesa ya kulipa hiyo? Hatujamaliza, umekuja umeongeza pesa ya NHIF ambayo sasa inaitwa SHIF. Na wananchi wakienda kwa hospitali kadi haitumiki. Ama nyinyi mnaona inatumika? Inatumika ama haitumiki? Sasa ni budget ya pili, hajafika hata ya tatu. Hii ni budget ya pili. Anasema mukate iongezewe 16%. That automatically yo mukate itaongeza pay. Wanasema excise duty iongezwe kwa ile bidhaa inatumika kutengeneza mafuta ya kupika. Ile mafuta ambayo kila mtu anaweka kwa sukuma wiki ndiye apate chakula. Anasema hiyo pia iongezeke. Hiyo itaongeza mafuta. Mheshimiwa Rogers Ongera Moturi noyo ligitikira ukyobo jumba se bunge ya West Mugirango yobagago ikirana abasabagago kwanera igoro ye financial bill asama tanga ya iga. Tafadhali wale viongozi ambao wanawakilisha sisi huko bungeni, tunasema finance bill chini, si ndio? Finance bill wapi? Finance bill wapi? Si mmechoka kulipa ushuru? Tangu independence hakuna wakati tunalipa ushuru mingi kama leo. Sisi kama wanabiashara hivi karibuni utasikia tumefunga, tumerudi nyumbani, lakini tunaomba Mungu wabunga ambao wanaenda kutuwakilisha finally they will do the right thing. Nase nsema oyayo mwemsi kurase wadi ya township ase bunge ya West Mugirango mheshimiwa Duke Oyagi Masira. Abantu bami ntukuru wako ubeberu nobo tongu wense chumbi nyame ndete igo lili ndande. Talibono ya chako menta. Eli ya bajumbe baito barutubu kura kuchio. Na ande watevi ya walikia mangaseti. Walimogo tutegeranga ndiyo tura abarame karuwa kocha. No ene bigeni bionzi. Wano tura abetu kubachengera mono. Na ande tuwa bekera ini entambe. Wakole change tura agere kabisa. Ugo kinto waro kiesi bakoba. We not going to spare. Wajumbe wetu kutoka Nyamira. Tunawangoja sana siku ya Alhamisi. Kama mtafanya makosa ya kusema wa Kenya na hasa wa Kisii waendelee kuteseka, tutaangoja mbele wakati wa uchaguzi unaokuja. Kwani sisi hata sisi tumetosha? Tuko tayari kabisa kukania wajumbe wa itobonsi p mbaba sako geraba Kenya to chandikete na yana to endelee kuchandika ya hatika ili asini ni pakote uweka rota alipa hara unalipa tax. Hiyo tuwezi kukubali. Omoske John Matiangi, nomo waziri webi ntobi tuweta na inase county Nyamira. Amaache endani ya yere maata alio nchi gaba no yeye ili timirio ni sano. Egera haka maata alio chie tangere igorari abantu wanyo wala maache.
endani yere raitigo oyaire chimilioni 10 egere amacha aliye uyeri rusiku agende project yeri gorariya sibigwe ache egavana yare chestre company ya amacha ya Nyamira kunganya tore ko ruwasko e company ya Nyamira ekoro kunyawasko Nyamira Water and Sanitation Company. Na sensemo yaye omawaziri wechi semia se county ya Nyamira. Mheshimiwa governor orosirie mipango chi scholarship nchi acha na anda bana ba mintoko runkaga igamu anyora ono nechi bazari na chio tobegete motwe in the next 1 or 2 weeks chi bazari moche monyore. Mripote lia Eta Television kurwasa kenyorokia tindereti yego toka se wadi ya nyansionga se bunge ya borabu imeye county ya Nyamira. Lieta liana igonkoro kwa Ogero Peter.